protest has already. Comrades Ria, Ria. Comrades Tibim, Tibim. Comrades Katingili, Katingili. Comrades Power, Power. Comrades Ria, Ria. Mimi naitwa Sibrizi Superstar, kwa wale wananijua TikTok, wengine wananijua kama Mureithi, huku mnanijua kama Mureithi wa Karanja. Mimi ni kijana pale, nasoma pale KCA, na pia mimi ni MCA mtarajiwa wapi? Nalia. MCA mtarajiwa wapi? Nalia. Huku wananiita sijui Mureithi wa Madhako. Napenda kukimbia sana ikifika Monday na Wednesday. Lakini tumekuja hapa kudiscuss mambo ya finance bill. Watu, makomrades, tumesema no to finance bill. No to finance bill. Tunataka mayudho waweze kusikilizwa, tupate kazi, sindio? Yeah. Tupate haso zetu ziweze kutusaidia. Wa mama wetu na mabibi zetu wasaidike, sindio? Masomo ikue ya bei ya chini, sindio? Yeah. Comrades Power! Power! Comrades Ria! Ria! Tunasema sisi ndio walio wengi. Sema walio wengi. Walio wengi. Comrades must enjoy. Must enjoy. Comrades must enjoy. Must enjoy. Na sasa sisi tumeform chama inaitwa Kandara Youth Economic Forum. Hii si chama ya kisiasa, ama ni ya kisiasa? Hii ni chama ya kutupa hela. Sema hela. Hela. Sema tumekataa wash wash. Tumekataa wash.